Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Ndugu zangu, narudi tena kwenu sana leo. Napenda kusisitiza kutokana na umuhimu wa swala, sababu ibada hii ya swala ni watu wengi sana ambao wanaipuuza swala, wanaifanyia utani kabisa swala. Na kuipuuza swala, wallahi ndugu zangu, ni miongoni mwa madhambi makubwa mno, sababu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kueleza ya kwamba adhabu kali itawapata wanaosali. Sasa we jiulize, we umesali alafu unabashiriwa adhabu kali, fawailul lilmusallin, fawailul lilmusallin, basi adhabu kali itawapata wanaosali, alladhina hum an salatihim sahun, ambao anazipuuza swala zao. Jiulize hili swali sasa. Wewe umesali alafu ubashiriwe adhabu kali. Kwa nini ndugu yangu? Kwa sababu ni wale watu ambao wanaswali lakini hawatekeleze shuruti za swala. Hawazitekeleze. Bimaana na jambo likubwa sana, hawachunge ule muda wa swala. Wakati wa swala hawauchunge. Watu wanasali watakavyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ni ipi amali njema kuliko yote? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, as-salatu ala waqtiha, ni sali, kusali sala kwa wakati wake ni amali njema kuliko amali zingine. Kuisali swala kwa nyakati zake, sio sala ya dhuhuri, uko nyumbani kwako, uko mjini kwako, wewe sio msafir wala hauko mgonjwa, uko mzima, unafanya kazi yako, alafu sala ya dhuhuri unaenda kuisali kwa muda wa alasiri. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi ndugu yangu Muislam, hakuna mtu muovu mbele ya Allah kama weye, kabisa kabisa. Utasali hii sala lakini Allah anakuahidi kukuadhibu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu umepoteza muda wa swala. Sasa jiulize, ni watu wangapi ambao kwa sababu ya kuheshimu kazi zao wanachelewesha muda wa swala? Unakuta sala ya magharibi inaingia na ye bado hajasali la asiri, mwingine sala ya isha inaingia bado hajasali magharibi, mwingine mpaka kwa kuwahi kazi, anawahi kwanza kazi alafu anakuja kusali alfajiri, usiku umeisha kucha, parakuwa peupe, jua limeisha chomoza, ndo anasali sasa alfajiri. Sababu ya nini? Asichelewe kazini kwake. Hii ni shirki ndugu yangu, hii ni shirki. Bimaana unataka kuiabudu sasa hii kazi yako, unaiweka kazi yako iko mbele kuliko ata Allah subhanahu wa ta'ala. Taatullah, kumtii Allah ndugu yangu. Allah anakuambia ya kwamba, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu kwa lolote lile isipokuwa tu nimewaumba ili waniabudu. Usifikiria kwamba ile kazi yako unayotumika Allah atakuuliza kuhusu kazi yako kwamba kwa nini hukufanya hii kazi hivi na hivi. Allah hatakuuliza hivyo. Labda uingie kwenye haramu ndio utaulizwa kwa nini uliingia kwenye haramu na unajua kwamba ni haramu. Sawa? Lakini Allah amekuumba wewe kwa ajili ya ibada. Hajakuumba juu ya kazi. Hajakuumba juu ya mengineo. Yale yote tunayoyafanya ni mapashwa yetu tu kwa ajili ya kuendelesha sijui maisha yetu na nini na nini. Lakini hayana impact yote ile na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba iwe ndo sababu ya wewe kuteke, yani kuvunja maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ya kwamba sababu nilikuwa napiganisha sana watoto wangu wakule na mimi mwenyewe nipate chakula, tupate cha kuvaa kulaidi, tupate cha hivi na hivi, ndo sababu nilichelewesha swala. Allah anakutia motoni. Anakutia motoni kabisa. Hauna haki. Hauna haki kabisa ya kuchelewesha swala kwa ajili ya kazi ambayo unayo. Lakini leo ni wangapi ambao wanaipuuza swala ndugu zangu Waislamu? Ni wangapi? Mfano mkubwa niko napenda kuwapatia hapa ni mfano huu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
yuko kwenye vita, anapigana jihadi kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah. Dini ya Allah ndo chenye kinampeleka vitani, ananyanyua mshale na mpanga kwa ajili ya dini ya Allah, sio kwa ajili ya taifa lake, wala sio kwa ajili ya kwamba apate sehemu ya kukaa, kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulia wa kalimatu alladhina kafaru sufla, maneno ya Allah yawe juu, sheria ya Allah ndio itawale, na maneno ya kufari yawe chini, sheria yake isiwe isitawale kabisa, bali iwe chini kabisa. Lakini ikifika muda wa swala, mtume anasimamisha vita, kwanza anaswali pamoja na waumini, wanasali kwanza, anaweka kundi mbili, moja inabakia kupigana na adui, wengine wanasali nyuma yake, wakimaliza wanawahi kuwakomboa wale, na wale wanakuja nyuma. Mtume anamkuta mtume kwenye kisimamo, anawasalisha na wale, anamaliza nao sala pamoja, kisha wote wanairudia, wanaenda kupigana vita. Kisha Allah akawaambia, alipoona makafiri wanaanza kuwazungukia kwenda kuwavamia wale wenye kusali huko, Allah akasema, fa idha khiftum farijalan au rukubana, mkiogopa, mkiona kwamba mambo yaisha kuwa mazito, wanakuwa na kuzungukieni tena huku, basi habari ya kusali jamaa, simamisheni, salini mkitembea ama mkiwa juu ya vipandwa vyenu, huko natembea na mguko, natupa mshale na unakimu swala na unasali, huko juu ya farasi unatoa dhano na kimu swala unasali. Tizama hiyo picha nini, kwa nini haya yote? Usipoteze muda wa swala, muda wa swala usikupite. Haya, swali nauliza sasa, tubebe hii mawaidha ama haya maneno ninayozungumza, tuyaingize majumbani kwetu. Sala ikoje ndani ya nyumba zetu jamani? Kuanzia kwako wewe mzazi mwenye kunisikia. Wewe kwanza mwenyewe, na muda wa swala vipi? Kabla hujaenda kwa watoto wako, mwenyewe kwanza wewe ujiulize, vipi wewe na muda wa swala? Wewe kwanza vipi? Ukishajipatia jibu hapo, sasa nenda kwa watoto wako. Unaona eh? Na haya ni maswala ambayo yanatusubiri kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaulizwa jamani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa tu kwa ajili ya wao kuniabudu. Ndio lengo la mimi kuomba majini na wanadamu. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, ma uridu minhum min rizq, siombe riziki kutoka kwao, wama uridu an yut'imun, wala sihitajie wanilishe. Allah hakulaki na riziki, hata utoe sadaka haiende kwa Allah, si kwamba unaenda kumfaidisha Allah. Allah ndio mwenye kukupatia. Inna Allah huwa ar-Razzaq, ndivyo anajisifu. Hakika yeye Allah ndio Razzaq, mtoaji wa riziki ni Allah. Chochote chenye uko nacho kinatoka kwa Allah. Sasa wewe ukikitoa katika njia ya Allah, ni kwa ajili ya nafsi yako, kwa faida yako wewe. Man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha, mwenye kutenda mema anatenda kwa ajili ya nafsi yake, na mwenye kutenda maovu anatenda pia kwa ajili ya nafsi yake. Usifikirie kwamba ukitenda dhambi yani ule utukufu wa Allah utapunguka. Hapana. Ama ukitenda mema ndio utukufu wa Allah unaongezeka. Hapana. Hivyo vyote havimsaidie Allah chochote katika ufalme wake, bali ni kwa ajili yako we mwenyewe vyenye uko natenda. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, na kuhusia, chunga sana muda wa swala. Chunga swala. Chunga muda wa swala, jifunze sana mlango wa swala, kuanzia kwenye udhu mpaka kufikia kwenye kitendo chenyewe cha swala, mpaka kufikia kwenye wakati wa sala. Chunga sana mambo kama yale, la sivyo ndugu yangu, utajikuta funga yako haitokufaidia kitu, hija yako haitokufaidia kitu, swadaka yako haitokufaidia kitu, zaka yako haitokufaidia kitu, wema wote wenye ulitenda hautokufaidia chochote, ikiwa kama wewe utaipoteza swala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, haya ninayozungumza yaingie ndani ya vifua vya waja wake wema na yafanye kazi. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kusimamisha swala kama alivyokusudia yeye mwenyewe Allah sala isimamishwe na waja wake. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.